Kaka Bainesi, nakubali sana watoto. Watoto wa Pakistani kuona baya, mitoto wa Jamaika. Anakubali sana wanangu watafutaji. Watoto wa Spada kiasi. Tunacheza mpaka asubuhi usio baba yake na Salome. Mwanangu sura baya. Tunacheza mwanangu. Sikia. Eti alinisumbua na nini huyo? Alinichanganya na nini wanangu? Wesi na ndazio. Wesi xi na dia. Wanangu wesi na ndazi. Wejui wesi na dia. Wanangu habari yako, usitume tena watu wako. Hiyo boku ya WhatsApp kaujui, hiyo ndo talaka yako. Wanangu habari yako, usitume tena kolu zako. Hiyo boku ya WhatsApp kaujui, hiyo ndo talaka yako. Sulabaya esi na ndazio. Wanangu esi na dia. Wete bolasi esi na ndazi. We midoke exi nabia. Evi na mtodoka niona kati mependeza. Kaona dolimi ya mituki juu ya mesa. Ananakalia huku majoka legeza. Na minapimi ya kenjitu ustate pesa. Na mtodoka niona kati mependeza. Kaona dolimi ya mituki juu ya mesa. Ananakalia huku majoka legeza. Na minapimi ya kenjitu ustate pesa. Kama pia pamituki muluna. Washada kitu muluna. Kama siyo kesi, kama yuko feshi. Hapa na mikasi muluna. Hedi ni mitungi muluna. Washada kitu muluna. Na kama siyo kesi, kama yuko feshi. Hapa na mikasi muluna. Na mtoto alipoona venye nimepoa. Alipoona venye nimepoa. Lea kani chukuli ya poa. Sia kani chukuli ya poa. Na mwanenu nafojua kukomoa. Hedi nafojua kukomoa. Yani nakuwaka kama natafuta doa. Yani kama natafuta doa. Nauliza niendele niyasheo. Wanakuwa masa tujeji, wanakuwa masa. Mapiano, mapiano, wasigeri, wanakuwa na. Wanakuwa masa tujeji. Nauliza niendele niyasheo. Kama umelianzisha twende mpaka. Imenibana kojo, kojo, kojo. Kojo, kojo, kojo. Wana nimelewa mesio nimele soni nyuma soni nyu soni jini tutu liko wapi. Watu soni mutu soni kilima. Tobo liko wapi. Basi kama na kwaza semeni. Eti kama na boa semeni ho. Basi kama na gugu semeni. Wanaku kama na baya semeni ho. Wanaku leo DJ nani wewe. Apige kwa mazuti. Amepiga nani. Mkoja nipoke. Halo. Sia kumbeshe muwenu anataka niludi yomu. Au njini muna semaje. Na uliza niendele niyache. Kwa nini. Eti na uliza niendele niyache. Kwa nini. Eti pakwale kama we mzulio. Tutumie picha. Utaona kata gogo. Tuone mzuli wako. Wanangu kama we mzulio. Tuma video. Utaona kata gogo. Tuone mzuli wako. Epunguza pekeche pekeche. Che apekeche pekeche. We buwana mwenye la asemiwe. Pesa inaongea. Epunguza pekeche pekeche. Che apekeche pekeche. Mwanangu mwenye la abuabuadio. Pesa inaongea. Na tukitaka yetu zidu naweza. Mana pesa inaongea. Tukitaka yetu zidu naweza. Mana pesa inaongea. Na kasuku sema tunataka nini. Sema nao tunataka nini. Naweza kisema nao tunataka nini. Sema nao tunataka. Sisi tunataka tepe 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 tepe. You know tepe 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 tepe. You know tepe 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 tepe. Sisi tunataka tepe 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 tepe. You know tepe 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 tepe. You know tepe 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 tepe. You know tepe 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 tepe. See ya eh.
Skia, kama nyama imekuiva peana, kama nakubana bana peana, hasa kitu vichiki, hata kiwa kwenye pensio, utaiona. Kama nyama imekuiva peana, kama nakubana bana peana, hasa kitu vichiki, hata kiwa kwenye dela wanangu utaiona. Watoto wazuri wazuri wamebariki, endi kama waendi, hawaendi, hawaendi. Hey, watoto wazuri wazuri wamebarikiwa. Eti kama hawaendi, hawaendi, hawaendi. Kuna wengine wana bigi nyashi, kuna wengine wana party screen, kuna wengine wana viuno vigumu, kuna wengine wana viuno laini. Kuna wengine wana bigi nyashi, kuna wengine wana party screen, kuna wengine wana viuno vigumu, kuna wengine wana viuno. Sisi tunataka depe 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 depe. Eti kwa hiyo bosi, sikati ya maokoto, sikati ya maokoto, sikia kwanza Eti mama loda, eti utani kumbuga, oh mama loda, eti utani kumbuga. Mapenzi chini dunia zima ijue, wanaumia loo basi weza kuna mie. Na kisula kile vipi nisimsifie, kuno pepekale vipi nisijisifie. Kwa baba sobali nipeleke wa mjue, tupendane penzi damu mtu na mtue. Kwa bibi shangazi nipeleke wa mjue, tupendane baga bale spata wa tejogue. Basi nionesha uchis tunacheta kama waipa, uchis tunacheta kama waipa, uchis tunacheta kama waipa. Basi nionesha uchis tunacheta kama waipa, uchis tunacheta kama waipa. Uya mani gasta baga we, gasta mulungwe kate gasta baga we. Gasta uchesa tuja chai, luka tuja chai. Shika kwanza eskia, wanaku ikie, iki kidole kidogo, domana mambo yake mengi uwa madogo. Hiki kidole cha pete, watu wakiona watavalisha na pete. Haa kidole cha matusi, kinyoshaga, utaanzisha ibilisi. Haa kidole cha shahada, waislamu wengi wanafanyia ibada. Hiki kidole poa basi nikisema mambo anakumnasema. Wanakumnasema, huyo matushike panga, tukabe mnaonaje. Maisha magumu na tuibe mnaonaje. Tuingie lodi, tukabe mnaonaje. Mambo, mambo bibi mambo. Mambo, mambo zenu mambo. Mambo mambo bibi mambo. Mambo mambo zenu mambo. Ashika kwanza imani. Ah, nataka niongee na macheze boti kwanza, sikia kwanza. Sikia. Eti nilikuwa safari naenda Zanzibar, kufika kwenye meli kaiona pesigali. Kaifuata kwenda kujaribu zali. Dada mambo akanijibu shwari, nikamwambia dada mimi ni mtu hatari. Huku Zanzu anakujaga na gari. Dada akasheka kwa sangu itikeli. Bila nivyo mzuri cha kwanza nkamsifia. Kamambia ukweli ya kwamba mmemzimia. Demu kisiki kidesa nimengoa. Kilicho baki kuchomeka kuchomoa. Nikapigia imani. Nikamambia kwamba nimepanda demu nataka kufunga doa. Nikamuliza baby kwenu mjini kijijini. Alicho jibu kwao ye ni baharini. Kwa haraka kuingia akilini. Nikamuliza baby unamaanisha nini. Akajibu ye ni jini. Katokea kuniamini, anachotaka tukaishi baharini. Kabla ya kwenda kwao akataka kunipima eti anipe shamba kama najua kulima. Lile shamba na majani kila pembe. Ilo shamba wezi kuliona kizembe. Ilo shamba lilimwi na jembe. Ilo shamba linalimwa na viwembe. Ilo shamba lina matuta mawili tu, moja la viazi lengine ni la vitunguu. Na ilo shamba wanangu walinaga miguu. Wezi amini shamba linaeleaga juu. Hebi shamba inaeleaga. Basi na nicheuchi. When the show was in, cut it on the show too. When the show was in, cut it on the show too. When the show was in, cut it on the show too. When the show was in, cut it on the show too. When the show was in, cut it on the show too. When the show was in, cut it on the show too. When the show was in, cut it on the show too. When the show was in, cut it on the show too. When the show was in, cut it on the show too. When the show was in, cut it on the show too. When the show was in, cut it on the show too. When the show was in, cut it on the show too. When the show was in, cut it on the show too. When the show was in, cut it on the show too. When the show was in, cut it on the show too. When the show was in, cut it on the show too. When the show was in, cut it on the show too. When the show was in, cut it on the show too. When the show was in, cut it on the show too. When the show was in, cut it on the show too. When the show was in, cut it on the show too. When the show was in, cut it on the show too. When the show was in, cut it on the show too. When the show was in, cut it on the show too. When the show was in, cut it on the show too. When the show was in, cut it on the show too. When the show was in, cut it on the show too. When the show was in,
sisi, kwenye mati sio na sisi, kwenye chota ila kate sio na sisi, kwenye chota ila sio na sisi, kwenye chota ila sio na sisi, kwenye chimpa kachi chimpa kachi, chimpa kachi chimpa kachi, chimpa kachi chimpa kachi, chimpa kachi chimpa kachi. Eti wanangu siwa ni, kuna masera masi, nimewakuta leo ni, wamekaa kwenye go, na mke wangu wapo Basi nyosha mkono tukuchanga kama waipa Nyo mkono tunacheza kama waipa Nyosha mkono tukusha mkono kate nyosha mkono Tukusha mkono kate nyosha mkono Tukusha mkono nyosha mkono Tukusha mkono nipe sake chizi sana Sake uni sana Sake uni sana Sake chizi sana kate sake uni sana Sake uni sana Sake chizi sana Sake uni sana Aya imani we kwa ni abe skia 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 Wanangu chekechea baka fomfosi Kabisa we Chekechea, shule nilipoingia kila siku ni bakola siwezi kujisomea La kwanza, na utolo ukaanza kini kipiza mafiga popote mina jibaza Kutoloka nkaona dili, ikafika stage nyumbani nikawasili Akili zikawa pia twadi kamani na chesa afu siogopi mtu Hadi kwenye masebe ni ataini kamata, atapewa mapene Nikawa tatu sipo mfano, hadi mama china mkia tano We mtu mzima kinita na mnyoshea dole alafu kisha na vita Nipo nikaanza kukaba nilichanganyikiwa nilivyo mkaba baba form 1 Situlii darasani kama utoro ndo chakula changu mimi form 2 Nikajiona wajumpa gombana na masera kisa masista du form 3 Hivi kwa nini zishangilii mana hapa lipofika nimefika kwa midi form 4 Ukipenda kati njoo mana nacheza msera msera paka bisho Anakubali sana kaka mudi kibaya Ushizi hapo Eti ping ping kila sana pokea sim Sinapigwa kwa fujo mbaka napate wa sim Ping ping na zinatoka kila sim Nekine za machista nekine za madem Sim za mirungu tuwa zifosi Squeeze nazo ingia sim za mabosi Kiona mepata jimama joji mama bosi Hapo zitapigwa sim wa nizitoke kwenye utosi Squeeze simu zinaija Eti mama la mama zinaija Eti wana kwa wana zinaija Eti mama la mama zinaija na squeeze simu Eti mama la mama Eti wana kwa wana Eti mama la mama zinaija na squeeze simu Eti mama la mama Eti wana kwa wana zinaija Eti mama la mama zinaija Aimani yo Sia Eti tajenga kanisa lisilo na mfano Waimba kwaya watacheta piano Waumini naomba mnipe tano mana tajaza masela Kwenye kongamano na uo kanisani fulu mfulu gano Eti fulu mfulu Kwanza takata kibali wanangu chakula piani Machisi boti ni vishandu piani Taluhusu ya Njoo mdogo wangu njoo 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 Simama hapa Simama hapa Oya wazee DJ kamata DJ kamata kwanza kamata Wanangu menifulaisha Oya sema menifulaisha Oya kuna uchezi hapa Oya pale wachezi au mbaka nilushe sungula Oya au nilushe sungula Nilushe nsilushe Huyu hapa atoki nimegundua kijiji ana kimudu Kabisa Haa kaka midoke Nakubali sana kaka mudi kibaya Haa babange na salumi Haa wanangu wakimti pesa Haa nakubali watafutaji chama Haa mwanangu asani janja Haa mwanangu kasuku mwanangu juma Haa waleta imani Eti basi piga makofi matatu Piga makofi matatu
Piga makofi matatu. Piga makofi maja. Basi nionyeshe uchi. Tunacheza kama waipa. Uchi zetu tunacheza kama waipa. Nionyeshe uchi. Nionyeshe wasimbuka tena nionyeshe uchi. Nionyeshe wasimbuka tena nionyeshe uchi. Nionyeshe wasimbuka boka ni waipa kidogo. Uchi zetu tunacheza na waipa kidogo. Uchi zetu naluka na waipa kidogo. Uchi zetu tunacheza na waipa kidogo. Uchi zetu ready na mpenda mama. Na mjaka dada huyo. Na mpenda mama. Mjaka dada, eti basi kanijosi anatonipenda. Kanijosi anatonipenda. Katini ni wangu, tuku changu. Katini ni wangu, tuku changu. Katini ni chewchis, kwenye chewasimu. Katini ni chewchis, kwenye chewasimu. Eti kama kafamende, shika imani. Sikia kama kafamende, miguu yote juu. Simuogopi shetani na mogopa ale juu. Shetani kawaharibu, tula videgejoni. Wanaweza sababisha tusiingie peponi. Kimuomba mechu kamwambia asidange. Kiwa geto atakupa kwa mpalange. Usombe ukutane na hao chula vipepe. Akija geto mina taka kiepe. Kibarazani wakae wakucheke. Shoka kwa mwana yule mina zima nenepe. Usombe ukutane na chula anajiusa. Ukitukana kidogo mi mtoto nanikuza. Eti shoka gauni menipendeza. Niliagiza jana kutoka Uingereza. Kumbe kanwa ustadu mtumba ya kutepeza. Mwenda mana najibosha na chula siopo wa mama. Najibosha no mana kasogu wa mama. Najibosha na chula siopo wa mama. Ayu gosha no manaka so go kasi no ne chewasi. No ne chewchi. No ne chewasi. No ne chewchi. Yamane no ne chewasi muwako kama weipa. No ne chewasi muwako kama weipa. No ne chewasi muwako kama weipa. Kasi tuku shantena. Kale kantena. Kale tuku shantena. Kale kantena. Kasi tuku shantena. Kale kantena. Kama unanikubali o sia. Kama unanilareji nyosha nyusana. Unashati nyosha nyusana. Na kama unanikubali wezu kushantena. Hati zogusha, hati mama dale gantena. Kofi antena, basi mashati antena. Dale gantena, basi dale gantena. Mashati antena, kate dale gantena. Mashati antena, kate dale gantena. Mashati, sia Emmanuel, sia kwanza. Sia, si unajua, sia, sia. Wanangu si unajua maswala mitandaoni. Mambo ya kuwasapuka, tuna videgejoni. Videgejoni yani mekapu usoni. Ni utumbondizi lakini utavitamani. Haa kama juzi kuna mchumba kawaka. Bwana sikosei ilikuwa ni pasaka. Ana macho goyoli dada kaya paka. Hiyo rangi mtoto wa Madina na maga. Kusubiri kaanza kumpa sifa. Dada ipo vimacho daa kaa unanicha. Nikute nani nikute sinyolicha. Kajina kaa utani vipi nikute anicha. Alijojibu nikaisi na mikosi. Edi kaka niondolewe usi. Sula enyewe baya sula kaa kijusi. Futa namba cha kuchati nawe sina. Hapu sitaki unichaji hata jina. Mana sizani kwa shangia hata suna. Nilikosa cha kujibu tu mkabaki kuguna. Mkabaki kuguna ya imani vipi hapo. Kaka wa bongo. Nakubali sana wanangu wa misozo vibandani. Mwanangu mudidi lasta. Nakubali sana mitoto ya kashanga. Mwanangu kachara baka. Tunafika mitoto ya bondwa. Nakubali sana mwanangu shebi mdewa. Tunacheza imani umo. Wanangu tunacheza usio. Nime Mr. Kofi. Si unapigia kidogo. Nime Miss Pirusi. Si unapigia kwa mbario. Weja mani piga makofi matatu. Sinzite piga makofi matatu. Piga makofi matatu. Piga makofi matatu. Hai mani siku juwa, sigeli snowtown. Ya mani siku juwa, sigeli snowtown. Ya nikupe snowtown. Mama snowtown, we sigeli snowtown. Mama snowtown, siku juwa snowtown. Mama snowtown. Hey, misigi ya sigeli. Wanangu mnaipenda. Misigi ya sigeli. Wanangu mnailuka. Kuya mani muna uchesi. Pura unu, unaitaka pura uchesi. Eti pura unu, unaipeta pura uchesi. Eti pura unu, kijamani we pura uchesi. Eti pura unu, wejamani yudada na kiono gani pura katiki. Yabana na kiono gani pura aka. Ujamani pura katikyo, pura aka. Ujamani na ule dada wanaku memona. Eti baba salome wanyuma mejona. Eti na yule dada alisema kiwaona. Kwa mbata saula nila mbakwani ataona.
Eti dada saula zote wone chena zima sera. Eti dada saula zote wone chena zima chins. Eti dada saula zote wone chena zima sera. Eti dada saula zote wone chena zima chins. Basi nyosha mkono kaka tuko kumaposa. Ziona mkono kaka kumaposa. We mkono kaka tuko kumaposa. Ziona mkono kaka kumaposa. Basi none che uchis. None che wasi mukati none che uchis. None che wasi nako kati kapa baga we. Kapa bulu we kati kapa baga we. Wekani acha mimi basi unachanganya leo kinyoka Salome ah Salome wewe oh Salome wewe ah Salome wewe mana tulipatana oh kabisa tutapendana mpaka kufa hata kwa nini unapendaga kunitesa na vile nakupenda Mona Lisa eh tunachanganya leo kinyoka Salome Salome, I'm going to go to the house. Mama siye luka mchawi oh Basi kipisiye mchawi Kapatiye mchawi katikipisiye mchawi Kapatiye mchawi katikipisiye mchawi Kapatiye mchawi katikipisiye mchawi Kapatiye mchawi mama kipisiye mchawi Kapatiye mchawi cheza wapele wapele Wanyuma wanyuma Apiga imanumo Wanangu yule dadalo jichubua saifia mekuwa mzee Eti yule dadalo jichubua saifia mekuwa mzee Alipita nyumbani salamu akanipatia Kaga mambo na chini amenambia Na mimi kasema le dada lojichubua Alosema kiimba kinesa na banavua Dada lojichubua saibia mekuwa mzee Hewa na muu dada lojichubua saibia mekuwa mzee Haya basi piga makofi matatu kwa juu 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 Mwone anacheza kama mali ya losa Afiga Mwone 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 anacheza kama mali ya losa Kainama kwa chini kiuno anasugusha Uyo hapo anacheza kama mali ya losa Mwone ni anacheza kama mali ya losa Kanipasa chini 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 mama kanipasa juju Juju mama kanipasa chini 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 mama kanipasa juju Juju mama Nipesa kisigi sigi Kisigi mama Saki bobu Basi nyosha mkono, sugusha mkono, kati nyosha mkono, sugusha mkono, mama nyosha mkono, we, we mko Haima nipigia uzuni kwanza kwenye haba mesela, sunajua Haya washa mkumpa mesela kitawe Wedi uzuni kwa mesela, kwa mesela mama o Kwa mesela kitawe Kwa mashera Mo Ayona mbuzuni kwa mashera sunajua Ayakabisa Higa imani we Auzuni kwa mashera Uzuni kwa wauni mamao
Utuni baba sheya. Baba ile siku watu wameleta visa. Watu wameleta visa manalo inauma. Agwa kisa oh oh. Agwa masela mama oh. Agwa masela dada oh. Agwa ma... Eti ile siku wana kuja dabo dabo na kunipa dalipa. Shabani nabo oh oh. Agwa masela mama oh oh. Agwa masela kibao oh. Agwa masela mama oh. Utuni kwa masela dada oh. I want time piti bendi ata kwenda gola mana kipumbuka. Ndoto sela, ndoto sela ubalozo wa masela. Katu wacha wanangu inakela ah, ah. Utuni kwa masela mama oh. Utuni kwa wauni dada oh. Utuni kwa masela mama oh. Usuni kwa wauni mama oh. One time nikiongea mtazani nikineo mama. We mtazani nikineo. Kuna watu watu waoni leo. Watu waoni leo mana loo inauma. Kipepeo oh. Usuni kwa masela mama oh. Usuni kwa masela kibao. Usuni kwa masela mama oh. Usuni kwa masela kibao oh. Aguna masela, awana visa. Amama awana visa na loi na uma. Isa danza oh. Uzuni kwa masela mama oh. Uzuni kwa masela kiba oh. Uzuni kwa masela mama oh. Uzuni kwa masela kiba oh. Abakia ni masela, safari lagia. Weze kwa tuku pedagia mama. Adu pedagia dada. Watu atukuwaga manalo inauma. Losigaga. Uzuni kwa masela mama oh. Uzuni kwa masela kiba oh. Uzuni kwa masela mama oh. Kuna muda watu oh. Nige waishaki manalo inauma. Kifundo lagi oh. Uzuni kwa masela mama oh. Uzuni kwa masela dada oh. Nanigiba. Nasema nalopoka mama oh. Nasema nalopoka. Loina uma. Ashuga mama oh. Amana kuchuga mama oh. Eti alashuga mama oh. Uzuni kwa masela mama oh. Uzuni kwa masela kiba oh. Agamisi hapo Salome. Yetu nanchanga nyaga ukinyoka Salome wewe. Ay Salome mama oh. Ay Salome. Say I want me palo mama, say I want me palo dada, I say I want me palo mina kupenda wewe. My pens kama pombe ni ache nini lewe. Yela ya my pens ni mejifuka mwenyewe. Na kupenda mesina mwenyewe. I say I want me palo mama kapae shela. Nifae suti spendi upae nela. Kwa jili ya konta nunu wa kamera. Nicho kishefu mama paka unakela. Kwenye sita kwa sita na kuitaga mamela. Tufuke doa tuwa alike masela. Tunge zaliwa zamani ke mwalika matela. Say I want me palo mama wewe. Say I want me palo dada wewe. Say I want me palo mama wewe. Say I want me palo dada wewe. I say I want me palo eva upendeze. Kwenye muziki toka mbele tucheze. Mapenzi siyo bange. Usitembeze mapenzi sabati njoo kuelekeze. Ukichoka kifuwa nijilase. Weteka kama mtoto mama nikudekeze. Nilikutoa kwenu kipindi kile unasoma. Unatofanya mwenzako nakoma. Usikubali nigali vina nichoma. Kienda mbali mama dabata oma. Say I want me palo mama we. Say I want me palo dada we. Say I want me palo mama we. Say I want me palo dada we. Aibani kuna uchizi, uzame kuna utaira. Kuna uchizi, uzame kuna ucha. Huko koto kuna utaira. Kuna uchizi, kupe koto kuna utaira. Kuna uchizi, weja mane kuna uchizi. Uzame kuna utaira. Kuna uchizi, uzame kuna ucha. Kupe koto kuna utaira. Kuna ucha, chesa wapele wapele. Wanyuma wanyuma. Apiga mu. Wana kutasabu moja baka kumbi ya usi. Hedi wana kumoja. Mpekani tunaingoja sangabia kufika kila mtu atoe hoja. Tutachanganya na chikiri wana sende tangaza mana hii ni siri.
usimwambie dada tu, kumbuka ni ajali bwana kwa afya yetu. Kila moja change mapene, wana mkigusa pombe mtafanya tuane. Ina simu sipo mfano, Mungu kama Ulaya minapigaga piano. Steve kichwani vile napita, kama mtoto wa Obama wajija nanija. Ina nipelekesha kugamba, baka na isi kama nipkabe baba. Nipate ni mtu oane, vile pombe kichwani napopiga dua nene. Steve kichwani vile napita, kama mtoto wa Obama wajija nanija. Wetu na kunywa gaya nini mana na istumboni anaugua maini mama. We anaugua maini dada. We anaugua. Kati basi gram tapage we. Gram tapulu bre kati gram tapage. Gram tu basi nonye cheuchis. Nonye shewasi kati nonye cheuchis. Nonye shewasi. We ukipiga vichula donda wangosha masera. Tipiga vichula donda wangosha wauni. Tipiga vichula donda wangosha masera. Tipiga vichula donda wangosha. Bye bye, piga ma piano, dwaluche masera. Piga kidogo, piga. Bye bye, piga ma piano, dwaluche masera. Piga kidogo, piga. Bato chesa kama ujacho. Mujasi unaluka kama utaki. Kama ujachesa wapele wapele. Wajuma wanyuma kati wapele wapele. Wajuma wanyuma. Bye bye, piga ma bati bati tuamche masera. Piga ma bati bati tuamche wauni. Piga ma bati bati tuamche masera. Piga ma bati. Masha tente na nonye chete na nate. Apiga imani mule mule. Ani memis kofi bas biga jidogo. Ni memis kiruzi biga wambali mama o. Ani memis kakofio biga jidogo. Ni memis kiruzi biga wambali mama o. Ama mama chizibo jimi ni wape story mama o. Aba si machisi boti story ya ngashori mama o. Anilipomulizaga o mama. Nilipomulizaga o mama. Anilikuwa nyumbani buwana natafakari. Niende spata nikacheze kamari. Kufika pale buwana ni washie kari. Kwa unibipi wakaitiki ya shwari. Mina kumbuka ile saku mina pili. Nende nyuma ya mtana alikuta dundo kari. Ama sera wanacheza kisigeri. Nikashika maiki ni mbeki tikeri. Mara kidogo naliona gari gari. Nikashtuki nikajua maskari. Mara kidogo kashuga demu mkari. Afu wanasema ganga kama utojari. Uingie ndani ya gari. Na mimi sikubisha bwana nitakubali. Eti akasema ganga mimi nimekukubali. Eti nimekukubali. Nilipokubali nipa kisa atari. Nilichomuliza kwani shule ulifeli. Alichonijibu nijibu la ajali. Nasoma Marekani kwa watu wenye mali. Alichonichanganya akaongea ngeli. Nilichoelewa tu nikagari. Ila mchumba anapenda kisigeri. Najiuliza tutaweza na kweli. Mimi masikini na yeye tajiri mama o. Basi nionyeshe wazimu. Basi nionyeshe wazimu. Wasi, basi na mtu kome panda na taka uchisu. Mtu kome panda na taka nipe uchis. Mtu kome panda na taka nipe uchis. Mtu kome panda na taka nipe uchis. Mimi kile wakwa juu, wana kuna chuka chi. Kile wakwa juu, wana kuna chuka chi. Naya mane mtapte mtapute, mtapta kulugana. Katizuku shaduwala, cheze shaduwala, katizuku shaduwa. Cheze shaduwala, siyo na tena duwa. Chuku shaduwa, haya chesa mado ido kidogo. Paposi kidogo, chesa mado ido kidogo. Paposi, kati champiado. We champiado, kiuno champiado. We champiado, noneche champiado. Amina usio. Maroje.
Zogota zogosha mbaka nitembeleze. Kota zogosha mbaka nitembeleze. Ili mwambia nta mnuli ya zeze. We mama nta mnuli ya zeze. Kama kimposea zeze nitembeleze. Kimposea zeze nitembeleze. Asa kwa nini mia nitelekeze. Kwa nini mia nitelekeze. Amina mama oho. Amina mama oho. Akitoka na masea kibao. Eti amina mama oho. Akitoka na masea kibao. Mama oho. Eti amina waleo. So kama wajana. Isi kutegemea kama tuke madugana. Mama. Azo kama wajana. Isi kutegemea kama we tuke gumbana. Napenda wase. Hata kifijana. Sangangalia. Yake batalana mama oho. Acha que batama, basi no de cheu chis, tu na cheta kama ucha wikile. Wem chis, tu na cheta kama ucha, eti basi kama ucha wikulu di ki nyume nyume. Eti kama ucha wikulu di ki nyume nyume. Basi kama ucha wikulu di ki nyume nyume. Eti kama ucha wikulu di ki nyume nyume. One nana bempea, ana bempea, uapa na bempea. Ana bempea, one nana bempea. Ana bempea, uapa na bempea. Ana bempea, basi no de cheu chis. When they say what's it, got it on the chip cheese. When they say what's it, if you mind if you have a home, you can do push out. Come out, me bag you. A Santa, the Wango Kedensa, a Shima Quako, the money one. I told you, I was scared once. Siku hizi hatuli bata maana bata wachafu yani tuna pesa nyingi hadi tuna kulambuni. Demu wangu akileta upumbavu wani siongei sana na ikiaga bafuni. Asante mdogo wangu. Anachana moja tunachana tu. Maliza moja. Wakati wa MC Hamza jiandae. Siku hizi hatuli bata maana bata wachafu yani tuna pesa nyingi hadi tuna kulambuni. Inatosha kidogo. Demu wangu akileta upumbavu wasiongei sana na ikiaga bafuni.